Hili gari linachukiza, hata bure silitaki. Ila cha kunishangaza tayari limeshapaki, lipo linasubiria. Tayari kila wakati mina wendo abiria, je safari saa ngapi? Mi halijanivutia, liwe chafu ama safi, si automatic gear, pia halina clutch, halina hata service, halifanyiwi ukarabati. Ila ndo gari la mwisho, yoyote halimuachi. Sometimes najiuliza, hili gari liko vipi? Huyo alolitengeneza mbona kasahau viti? Halina hata usukani, halina hata miliki, kelele zako za ndani kwa nje hazisikiki. Sio kama nalichukia, we mwenyewe hulipendi, hata ukipewa lifti haki ya Mungu hulipandi. Nimeufelisha usemi ule wa siku hazigandi, juzi naliacha chwaka na kutana nalo bambi. Mja usilale katu, stuka na kuamsha. Mja usilale katu, stuka na kuamsha. Mja usilale katu, stuka na kuamsha. Meripiti mara tatu, lengo kanikukumbusha. Sijawahi kumuona mtu analisafisha. Halina hata vioo ila lina madirisha. Huzuni zinanijaa nikiona linakatisha. Ukiliona liko simple ila ukweli linatisha. Kiukweli hili gari halikosi abiria. Huyo alolitengeneza halikumuacha pia. Lisema halina viti sehemu ya kukalia, ilimbidi alipande akiwa kalilalia. Stori zake ni siri, hakuna alihadithia. Na kama huniamini, nenda cheki Wikipedia. Unaweza ukasearch Google au chekini social media. Ile safari ya mwisho anza kujiandalia. Hii gari ukiliona jua msiba umetokea. Hata ukose nauli utahiari kutembea. Hao watoto watundu hawaji kulichezea, au vibaka wenyewe hawaliibi spare. Halina hata breki, haijawahi kugongana. Halina hata dereva, watu tu wanapishana. Akipasiwa mfupi utaona limeinama. Likenda spidi sana jama, taratibuni jama. Halitaji indicator liwashe likila kona. Hili gari hatari, ogopa ukiliona. Halina plate number lakini utaisoma. Gari ni gari, ila hili gari noma. Innocent atapanda na guilty atapanda. Halina speed meter, usihofie mikanda. Gari lisilochagua utasema jiko la shamba. Halichagui mnene, halichagui mwembamba. Halihitaji usajili, halina plate number. Lengo sikulisifia, ila uelewe kwamba mina wendo abiria na sare tu vae sanda. Talalia mkeka, hakuna hata kitanda. Na shangali natembea, halina hata tairi. Sijawahi kusikia abiria kaghairi. Hili gari lina siri, haijuae msafiri. Halichagui, halibagui masikini ya utajiri. Huyo aliyelivumbua sijui aliwaza nini. Sizani kana ujua umuhimu wa injini. Shaliona mjini, shaliona vijijini, ndo nikajua ala, upaki msikitini. Halichagui nyazifa, wahuni ya mama she. Halimchagui mwari au kijana bale. Halimchagui kibabu au kibibi kizee. Uwe sharo, uwe tozi, papa au pebeshe. Siku ukifunga safari, uhai ushamaliza, utaipanda hii gari kwenda maisha ya kiza. Prado na yumiliki sana itakusindikiza. Ndugu zako na rafiki labda sana kujiliza. Hii gari kwa kina mama, mili huishia ganzi. Unaweza ishia kwereko wakati kwenu nyamanzi. Juzi kati mji mpya alimbeba mfinyanzi. Mradi ukiliona hili gari ni simanzi. Hili gari linachukiza, hata bure silitaki. Ila cha kunishangaza tayari limeshapaki, lipo linasubiria. Tayari kila wakati mina wendo abiria, je safari saa ngapi? Mi halijanivutia, liwe chafu ama safi, si automatic gear, pia halina clutch, halina hata service, halifanyiwi ukarabati. Ila ndo gari la mwisho, yoyote halimuachi. Sometimes najiuliza, hili gari liko vipi? Huyo alolitengeneza mbona kasahau viti? Halina hata usukani, halina hata miliki, kelele zako za ndani kwa nje hazisikiki.